Kizaza cha hapo jana baina ya maafisa wa polisi na wafanyakazi wa kichinjio cha Dagoretti ndicho kimesababisha ziara ya waziri wa afya Beth Mugo katika kichinjio hicho mapema hii leo adhuhuri. Waziri alikuwa akutane na wasimamizi wa NEMA kuhusiana na swala la kufungwa kwa kichinjio hicho. Alizuru vichinjio vyote vitano kukagua iwapo hali ya usafi imedumishwa ipasavyo. Na hapa ndipo waziri alitaka agizo hilo kufutiliwa mbali, kwani kivyake wafanyikazi hao walizingatia sheria zote zilizowekwa. NEMA wanachukua their sweet time. Hawahangaishi na kazi ya wananchi. Wanangoja mpaka siku ile notice yao itaisha kesho. Ni hivyo ndio walikuja. Ndio hiyo walikuja on the closer day. Kwa hivyo walikuwa wanakuja kufunga. Hata hawakujua kama wamefanya hawa kwa sababu they had not inspected. Wafanyakazi hao walilalama vikali mbele ya waziri huyo huku wakimuonyesha idhibati ya juhudi zao za kudumisha usafi katika kichinjio hicho. Tayari athari za mchipuko wa bei ya nyama imeanza kuonekana katika duka kadhaa za kuuzia nyama, huku wafanyikazi takriban 10,000 wakiachwa bila ya makazi kutokana na kufungwa kwa kichinjio hicho. Huku hayo yakijiri, madaktari wa mifugo wamependekeza hatua ya kufungwa kwa kichinjio hicho, lakini hata hivyo walisisitiza kwamba shirika hilo la mazingira lingelifanya jambo la busara iwapo lingelishirikiana na wizara zote husika kuzuia malumbano ndani ya serikali. Muhammad Ali, KTN Leo.